Yes, mbele yenu hapa leo nimekuja kuwatangazia nyumba ambayo inauzwa. Nyumba hii ina vyumba vitano vya kulala, vyumba viwili ni master, ina public toilet, ina sitting room kubwa kabisa. Nyumba ina dining room kama unavyoona, nyumba ipo mazingira mazuri. Ukubwa eneo ni square meter 600 na umiliki ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Nyumba kama unavyoiona, nyumba ina security fence. Naona haya ndio mazingira yake ya nje kama unavyoona, na hapa nakupeleka upande wa nyuma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba ina full IC, vyumba vyote, bei milioni 200. Mazungumzo yapo. Nyumba hii inapatikana Kigamboni, Mikwambe, Chekechea. Naona nyumba ipo Kigamboni, Mikwambe, Chekechea, lakini kwa nyuma kuna 7 skota hapa ya chumba sebule, choo ndani, lakini pia kuna choo cha public nje. Haya ndio mazingira yake ya nyuma. Ukubwa eneo ni square meter 600 na umiliki ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Bei ni milioni 200. Mazungumzo yapo. Nyumba ina hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Jamani, karibuni sana. Kwa wale ambao wanahitaji kwa ajili ya kukopea, basi hapa ni mahali pake. Nakuletea mjengo wa kisasa kabisa, mjengo wa kwa nguvu. Nyumba hii hapa, nyumba nzuri kabisa. Umeona? Haya ni mazingira yake ya upande wa nyuma kama unavyoona. Kwa hiyo karibuni sana wadau wangu, uje ujipatie hii nyumba yenye ukubwa wa eneo square mita 600. Nyumba yenye vyumba vitano, vyumba viwili ni master, ina public toilet ndani. Nyumba ina nafasi kubwa sana kwa ndani. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana jamani. Karibuni. Na hii ndio neighborhood ya nje. Kama unavyoona mdau wangu, nyumba iko mita 300 kutoka katika barabara kubwa ya lami mpaka kufika hapa. Nyumba kama unavyoona, mjengo wa kisasa kabisa. Bei milioni 200, mazungumzo yapo. Kubwa eneo sio mita 600, kwa hiyo nawakaribisha. Karibuni sana Kigamboni, Kibada, Mikwambe, Chekechea. Karibuni sana.